Sikatai, mimi ni mnyonge kwa sababu ya kitu fulani ulichokuwa nacho wewe. Mfano mzuri, siwezi kuvuka bahari mwenyewe bila kutumia daraja ulioshikilia mkononi mwako. Basi maisha yangu yanaweza kubaki kusubiria uamuzi wako. Nilikutazama kama tumaini langu. Niliamini mikono yako inaweza kunivusha upande mwingine wa maisha, lakini sikujua daraja ulioshikilia ingetumika kunionyesha udhaifu wangu badala ya kunisaidia. Inaumiza sana unapojua huwezi kufika pale unapotaka bila msaada wa mtu, halafu mtu huyo akatumia udhaifu wako kama silaha ya kukudhalilisha. Si kwa sababu sina uwezo wa kupambana, ila nilikuwa napambana nikiwa mikono mitupu, wakati wewe ulikuwa umeshika kila kitu kinachoweza kubadilisha maisha yangu. Mtu mwenye nguvu huwa hasikii maumivu ya mnyonge, lakini mnyonge kila siku huishi kubeba uzito wa ukimya ambao hakuna mtu anayeweza kuuona. Kosa langu halikuwa kukuhitaji. Kosa langu lilikuwa kukuamini kupita kiasi. Nilizani kila mwenye uwezo angekuwa na huruma. Kumbe wengine kadri wanavyokuwa na uwezo ndivyo wanavyosahau kwamba walioko chini pia nao ni binadamu. Leo nimejifunza kuwa usimkabidhi mtu funguo za maisha yako, kwa sababu ni ngumu sana kupita kwenye tundu la sindano. Nilikubali kuwa mnyonge, lakini sikuwahi kukubali kudharauliwa. Nilinyamaza si kwa sababu nilishindwa kujibu, bali kwa sababu moyo wangu ulikuwa bado unakuheshimu. Siku moja nitavuka bahari hii, labda si kwa daraja lako, bali kwa daraja ambalo Mungu atanijengea. Na siku hiyo utaniona nikiwa upande mwingine wa maisha, si kwa msaada wako, bali kwa sababu maumivu yalinifundisha kutafuta njia ambayo haitegemei mikono ya mtu. Kumbuka, hakuna anayebaki mnyonge milele. Wakati hubadilika, maisha hubadilika, na si nguvu ulizotegemea zinaweza zisiwe na maana tena, lakini maneno uliyomwambia mnyonge yanaweza yabaki moyoni milele. Usimdharau anayekuhitaji leo. Kesho anaweza kuwa mtu ambaye hutahitaji kukukumbusha jinsi ulivyomuumiza, kwa sababu mafanikio yake yatakuwa jibu kubwa kuliko maneno yote aliyowahi kutamani kukuambia.